Neko International. Pili inaanza. Thank you.
Raundi ya pili imekwisha. Raundi ya tatu inaanza. Medi, maji ya kunywa kwa judges. Raundi ya tatu imekwisha. Kwa Red Corner ni Sudiside na Blue Corner ni Hamadi Perembela. Levali ni Omari Azid, judges ni Saidi Chaku. Abagadinho,
I don't know.
Raundi ya tano imekwisha. Wakati ulingoni ni Sudicide kwa Red Corner na kwa Blue Corner tena mwisho inaanza. Imekwisha. Wakati Red Corner alikuwa ni Sudi Side pamoja na Hemedi Perembela. Pambano lilikuwa la uzito wa light round 6. Referee ni Omari Azidu. Red Corner alikuwa Sud Said na Blue Corner alikuwa Ahmed Perembela. Judge number 1 Said Chaku ametoa alama 54 kwa Red Corner, 56 kwa Blue Corner. Judge number 2 Pembe Ndava ametoa alama 56 kwa Red Corner, 58 Blue Corner. Judge number 3 Abdalla Neneko ametoa alama 55 Red Corner, alama 59 Blue Corner. Mshindi kwa mfumo wa unanimous decision kwa maana ya majaji wote watatu ni Blue Corner Ahmed Perembela. Mshindi ni Ahmed Perembela. Naona watu wanashangilia kweli kweli. Safi.